wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana umeifanya, nasi tutafurahi na kushangilia. Tuko tayari Bwana kusikia yatokayo kwako. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, ukatufundishe. Tupe kuyaelewa yote ambayo Bwana unakwenda kusema nasi, ili tunapofanya kila kitu katika ufalme wako, tufanye kutokea katika ufahamu sahihi tulio nao, ili tuweze kufanya kwa usahihi na kupata matokeo uliyoyatarajia. Asante kwa ajili ya wale tuliopo kanisani wakati huu. Asante kwa ajili ya wale wanaotufuatilia katika vipindi vya redio. Asante kwa ajili ya wale wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii na wote wanaotutazama kwa njia ya TV. Nguvu yako isiyozuiliwa na umbali ikapate kutujenga, kutuimarisha na kutusaidia sana. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amen. Tunakwenda kujifunza somo linalosema mambo muhimu kila Mkristo kufahamu kuhusu shukrani. Mambo muhimu kila Mkristo kufahamu kuhusu shukrani. Katika somo hili nitagusa kwa sehemu kwa kadiri Roho Bwana atakavyonisaidia kwa habari ya shukrani, ili usifanye kwa sababu ni utaratibu ulioukuta kwenye kanisa, bali ufanye kama sehemu ya kile ambacho Mungu anatarajia ufanye, na ufanye ukiwa na ufahamu wa kina wa kwa nini unafanya na unapofanya nini kinatokea na namna gani ya kufanya. Naomba niwaambie kitu wanangu kitakachowasaidia ninapojenga msingi. Katika ufalme wa Mungu, Mungu haangalii tu mambo tunayofanya, ila anaangalia pia namna ya tunavyofanya. Chochote ambacho ni cha Mungu kikifanyika, kama hakijafanyika katika utaratibu wa Mungu, kinapoteza maana, hata kama katika mtazamo wa nje kinaonekana kimekidhi vigezo. Narudia tena. Katika ufalme wa Mungu, jambo lolote tunalolifanya, Mungu haangalii tu haangalii tu tulivyofanya, ila anaangalia namna gani tumezingatia kanuni, utaratibu na maelekezo aliyoyatoa kwenye neno lake ya namna ya kufanya. Kwa hiyo shauku yako ya kufanya mambo kwa ajili ya Mungu ni lazima iambatane na ongezeko la ufahamu wako kuhusu Mungu. Andika jambo litakusaidia. Shauku yangu ya kufanya mambo kwa ajili ya Mungu. Shauku yangu ya kufanya mambo kwa ajili ya Mungu. Kwenye mabano inaweza kuwa utoaji wa sadaka, inaweza kuwa maombi, inaweza kuwa ibada. Shauku yangu ya kufanya mambo kwa ajili ya Mungu ni lazima iambatane na ongezeko la ufahamu wangu katika mambo ninayofanya kwa ajili ya Mungu. Shauku yako ya kufanya mambo kwa ajili ya Mungu ni lazima iambatane na ongezeko la ufahamu wako kuhusu mambo unayoyafanya kwa ajili ya Mungu. Kwa habari ya jambo la moyo wa shukrani au shukrani, jambo la kwanza ambalo natamani kila Mkristo afahamu ni hili: hakuna mtu ambaye hana sababu ya kumshukuru Mungu. Namba moja, hakuna mtu ambaye hana sababu ya kumshukuru Mungu. Nimeandika hapa nikasema, tunaweza kushindwa kumshukuru Mungu pale tu ambapo tumeamua kupuuza ukweli wa msaada wa Mungu kwenye maisha yetu, kuangalia ambayo hatujayapata na kusahau ambayo Mungu ametupatia. Kweli ya kwanza ambayo kila mtu lazima aifahamu: hakuna mtu ambaye hana sababu ya kumshukuru Mungu. Tunaweza kuona tu kwamba hatuna sababu ya kumshukuru Mungu endapo macho yetu na mioyo yetu inatazama mambo tuliyoyakosa kuliko mambo ambayo Mungu ametusaidia kuwa nayo. Kwa hiyo kila mtu anayo sababu ya kumshukuru Mungu. Moja ya kitu kinachokufanya wakati mwingine unakosa moyo wa shukrani kwa Mungu ni kwa sababu unaangalia mambo ambayo umekosa kuliko mambo ambayo Mungu amekusaidia kuwa nayo. Na sababu ya pili inayoweza kuwafanya watu kuona hawana sababu ya kumshukuru Mungu ni kudhani walionayo walistahili kuwa nayo. Ni kudhani tulionayo tumestahili kuwa nayo. Moyo wako unapoanza kudhani ulionayo umestahili kuwa nayo, my dear friend, hauwezi ukawa na moyo wa shukrani kwa Mungu. Kwa jambo la kwanza ambalo kila Mkristo lazima fahamu: hakuna mtu wanangu ambaye hana sababu ya kumshukuru Mungu, hana sababu ya kumwambia Mungu asante. Jambo la pili muhimu: kushukuru ni alama ya kuonesha
ya kwamba tunatambua wema na msaada wa Mungu kwenye maisha yetu. Kushukuru ni alama ya kuonyesha kwamba tunatambua wema na msaada wa Mungu kwenye maisha yetu. Naomba ufahamu jambo hili litakalo kusaidia. Shukrani huanza na moyo wa mtu kabla ya sadaka ya shukrani anayopeleka mtu mbele za Mungu. Shukrani huanza na moyo wa mtu kabla ya sadaka ya shukrani anayopeleka mtu mbele za Mungu. Kumshukuru Mungu ni alama ya kwamba tunatambua wema, uaminifu na msaada wa Mungu kwenye maisha yetu. Na tunapomshukuru Mungu, shukrani haianzi tu na sadaka unayoipeleka mbele za Mungu kama sadaka ya shukrani. Inaanza na moyo wako kukubali na kutambua ya kwamba vile nilivyo ni matokeo ya neema ya Mungu kwenye maisha yangu. Vile nilivyoweza sio elimu yangu, sio nguvu yangu, sio bidii yangu, vilikuwepo na vilishiriki, lakini Mungu asingehusika nisingekuwa vile nilivyo. Kwa hiyo shukrani inaanza na moyo, kutambua na kukubali ya kwamba niko nilivyo kwa sababu Mungu amenisaidia. Tunapoonesha kumshukuru Mungu ni alama ambayo Mungu anapoitazama anasema watu hawa wamekubali na kutambua ya kwamba ni mimi niliye wasaidia. Bahati mbaya ni kwamba tunaishi kwenye dunia ambayo watu wanapenda kujivunia nguvu zao, watu wanapenda kujivunia elimu tulizo nazo, watu wanapenda kujivunia uzuri walionao, watu wanapenda kujivunia bidii. Lakini naomba nikwambie, mambo haya yote ni kweli, yana nafasi ya kumpa mtu matokeo, lakini mkono wa Mungu usipokuwa pamoja nasi, kuna mahali tusingeweza kufika. Kwa hiyo ni vizuri sana unapomtolea Mungu sadaka ya shukrani, ufundishe moyo wako kukubali na kutambua ya kwamba Mungu amenisaidia. Shukrani ni alama ya kumwonyesha Mungu kwamba tunatambua wema na msaada wake kwenye maisha yetu. Nimeandika hapa nikasema, tunapomshukuru Mungu tunakiri kwamba mafanikio yetu na yote tuliyo nayo yametokana na neema ya Mungu. Tunapomshukuru Mungu, hilo jambo unakumbuka, kila wakati tunapomshukuru Mungu tunakuwa tunakiri kwamba mafanikio yetu na yote tuliyo nayo yametokana na neema ya Mungu kwenye maisha yetu. Ndio. Kila wakati unapomwambia Mungu asante kwa ajili ya ndoa yangu, asante kwa ajili ya watoto wangu, asante kwa ajili ya afya yangu, asante kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya elimu, kwa ajili ya hali yangu ya rohoni, unakiri wazi ya kwamba yote niliyo nayo yametokana na neema au msaada wa Mungu. Naomba nikwambie jambo gumu kidogo. Kutomshukuru Mungu ni kusema kwamba nimeweza mwenyewe bila msaada wako Mungu. Kutomshukuru Mungu ni kusema kwamba nimeweza mwenyewe bila msaada wako Mungu. Na ndio maana ni washauri tu kwa upendo kama baba na kama mchungaji, moja ya sadaka muhimu kwenye kila ibada ya Jumapili kuja nayo na usiiache ni sadaka ya shukrani. Unapoitoa, tafsiri yake unamwambia Mungu, wiki nzima niliyotoka nikaenda nikafanikiwa nikafanya mambo yangu na nimerudi leo Jumapili baada ya Jumapili iliyopita, ni wewe Mungu umenisaidia. Ni wewe Mungu umenisaidia. Utaona Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 17 mpaka wa 18. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 17 mpaka wa 18, ambapo Mungu alikuwa anawakumbusha wana wa Israeli akiwaonesha wakati ambapo mtakapofanikiwa, wakati ambapo mtakapostawi, wakati mtakapokuwa na matokeo makubwa, msije mkasema ni nguvu zetu na akili zetu zimetupatia haya, bali ni Mungu aliyetusaidia. Alafu anawaambia mtamkumbuka Mungu wenu awapae nguvu za kufanikiwa. Kwa nini Mungu alikuwa anazungumza naye? Anajua moyo wa mwanadamu una tabia ya kusahau ya kwamba niko nilivyo kwa sababu mkono wa Bwana umenisaidia.
Kumshukuru Mungu kunaonesha ya kwamba tunatambua msaada wa Mungu kwenye maisha yetu. Hatuwezi kumshukuru Mungu mpaka mioyo yetu imetambua wema, uzuri na msaada wa Mungu kwenye maisha yetu. Hatuwezi kumshukuru Mungu mpaka mioyo yetu imetambua au imekubali wema, uzuri, msaada na uaminifu wa Mungu kwenye maisha yetu. Ukiona mtu anamshukuru Mungu, tafsiri yake moyo wake umetambua, moyo wake umekubali ya kwamba hivi nilivyo ni neema na msaada wa Mungu. Naomba nikuoneshe mfano huu kwenye Biblia utakao kusaidia kuelewa ukweli huo. Kutoka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 18 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 12. Biblia inasema hivi, Kutoka 18:1 mpaka 12. Basi Yethro kuhani wa Midiani, mkwewe Musa, alisikia habari ya mambo hayo yote Mungu aliyokuwa amemtendea Musa na Waisraeli watu wake, jinsi Bwana alivyowaleta Israeli watoke Misri. Ndipo Yethro mkwewe Musa akatoa Sipora mke wa Musa baada ya yeye kumrudisha, pamoja na wanawe wawili katika hao. Jina la mmoja ni Gershom, maana alisema, mimi nimekuwa mgeni katika nchi ya ugenini, na jina la wapili ni Eliezeri, kwa kuwa alisema, yeye Mungu wa baba yangu alikuwa msaada wangu, akaniokoa na upanga wa Farao. Tutulie hapo kwanza. Biblia inaeleza kwa habari ya mkwewe Musa anayeitwa Yethro. Yethro alibaki na mke wa Musa Sipora pamoja na watoto wake wawili, wakati ambapo Mungu alikuwa amemtokea Musa na kumtuma kwenye ile mission ya kwenda kuwakomboa wana wa Israeli utumwani. Mungu alimuona Musa kuwa ni mtu anayefaa na atakayeweza kuwasaidia wana wa Israeli, na Mungu kumtumia kuwatoa watu wake kwenye mateso. Ziko sababu kadhaa ambazo Mungu zilimfanya kumwamini Musa. Jambo la kwanza, Musa alikuwa amebeba kusudi la ukombozi kwa ajili ya wana wa Israeli tangu alipozaliwa, na ndio maana shetani alijua. Jambo la pili, Musa alikuwa hana fikra za kitumwa ndani yake. Musa hakukuwa kwenye mazingira ya Wamisri. Wamisri walikuwa wanajiona wanyonge, maana wamezaliwa wakiwa katika hali ya utumwa. Kwa hiyo fahamu zao zilikuwa haziwezi kutengeneza mtu anayeweza kuwakomboa. Haiwezekani. Kiwango cha uhuru wako kwenye maisha kinategemea kiwango cha uhuru wa ufahamu wako ndani yako. Mungu alijua wana fikra za kitumwa hawawezi kuinuka Haruni na Huri wakaenda kuwatoa watumwa wenzao utumwani. Musa alikuwa amepata elimu ya Kimisri. Musa alikuwa na ufahamu namna gani ikulu inaopareti, namna gani sheria za kifalme, unapozungumza na Farao unaongeaje. Alikuwa anajua mambo mengi kwa sababu hakuwa kwenye class ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa wanajua jambo moja tu, kutumikishwa na kupewa maelekezo ya namna ya kufanya kazi. Na ndio maana fuatilia nchi zote karibia nyingi za Afrika zilizopata uhuru, ilikuwa ni matokeo ya watu waliokuwa ndani ya mataifa yale kupata nafasi ya kwenda kusoma kwenye mataifa ya Ulaya, na akili zao zilipofunguliwa wakaanza kuona zaidi ya wanavyoona wananchi wenzao, ndipo waliporudi wakaanza kudai ukombozi. Fikra za Musa zilikuwa tofauti kabisa na wana wa Israeli. Biblia inasema akawaacha mke wake na watoto wake wawili, sawa? Baada ya muda wakatoka Misri. Biblia inasema baba mkwe akasikia habari ya matendo yote makuu ambayo Mungu ameyafanya. Nikajifunza jambo la ajabu sana. Kumbe kila ushuhuda ambao Mungu anauachilia kwenye maisha yetu huwa unawafikia watu wengi zaidi yetu. Na ndio maana ni vizuri sana kumuomba Mungu kuendelea kufanya mambo kwenye maisha yako kila siku, ili jina lake liendelee kutukuzwa na kuinuliwa kila siku. Chochote kinachotokea kwenye maisha yako, na naomba nikwambie kitu, labda kuna watu wanayajua maisha yako kuliko wanavyokujua jina lako. Kwa hiyo habari zikamfikia. Biblia inasema hivi, akaamua kuondoka, akaenda kule jangwani ambako Musa na wana wa Israeli wakiwa wakielekea kwenye nchi ya ahadi yao. Tuluke mistari ili uweze kunielewa vizuri. Mstari ule wa 7. Basi Musa akatoka nje ili amlaki mkwewe
yule Jethro baada ya kuwa ameenda. Akasujudia na kumbusu, nao wakaulizana habari, kisha wakaingia hemani. Musa akamwambia mkwewe mambo hayo yote Bwana aliyomtenda Farao na Wamisri kwa ajili ya Israeli, na mambo mazito yote yaliyowapata njiani, na jinsi Bwana alivyowaokoa. Yethro alifurahi kwa ajili ya wema wote wa Bwana aliyowatendea Israeli, kwa alivyowaokoa mikononi mwa Wamisri. 10. Kisha Yethro akasema, na ahimidiwe Bwana aliyewaokoa na mikono ya Wamisri na mkono wa Farao, aliyewaokoa watu hao watoke mikononi mwa Misri. Sasa najua ya kuwa Bwana ni mkuu kuliko miungu yote, naam katika jambo hilo walilowatenda kwa unyeti. 12. Yethro mkwewe akamletea Mungu sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, na Haruni akaja na wakeze wote wa Israeli, wote wale wakala chakula pamoja na mkwewe Musa mbele za Mungu. Ona hili jambo, Yethro alisikia anakuja Musa anamweleza. Aliposikia moyo wake ukaona namna ambavyo Mungu amewatoa kwenye utumwa ambao walikaa zaidi ya miaka 400, utumwa ambao waliteswa na kutumikishwa. Mungu alivyowavusha kwenye bahari ya Shamu, mkono wa Bwana ulivyokuwa pamoja nao. Yethro aliposikia, moyo wake ukasema, mimi sikuwa sehemu ya safari yao na wala sitakwenda pamoja nao, lakini kwa hili ambalo Mungu amefanya nimetambua mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, Mungu wa Israeli ndiye Mungu mkuu, na kwa yale aliyoyafanya ninapaswa kumshukuru. Moyo unaweza kumshukuru Mungu kirahisi endapo umekubali na kutambua msaada wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Haujafika hapo, kila Jumapili tutakwambia tuna sadaka ya shukrani na hautakuja nayo. Tutaandaa ibada nyingi za kumshukuru Mungu na hautaona umuhimu wa kufanya. Moyo wako usipotambua, hauwezi ukafanya. Juzi nikiwa nipo ofisini, nikaona muamala umeingia kutoka kwa mke wangu, mama yenu. Baada ya hapo akanipigia WhatsApp call. Akaniambia, mme wangu, nimeona tangazo mliloweka la ibada ya shukrani Jumapili. Akaniambia, kwa kweli nikiyatazama maisha yetu, namna tulivyoanza na pale ambapo Bwana ametusaidia kufika, sio elimu zetu, sio kazi tulizo nazo, wala sio bidii imetufikisha hapa. Kwa kweli ni neema ya Mungu. Akasema, najua Jumapili ndio nitakuwa nikirudi kutoka safari, lakini ninaomba niitume sadaka yangu kumwambia Mungu asante. Vile tulivyo ni matokeo ya neema ya Mungu na hatuna cha kujivunia. Utoaji wetu kwa Mungu au shukrani zetu kwa Mungu zinategemea sana namna ambavyo mioyo yetu inatambua na kukubali ya kwamba tuko vile tulivyo kwa sababu ni Mungu ametusaidia. Ni Mungu ametusaidia. Naomba tuendelee mbele kidogo. Andika jambo hili litakalo kusaidia pia. Hatuwezi kumshukuru Mungu kikamilifu. Hatuwezi kumshukuru Mungu kikamilifu. Hatuwezi kumshukuru Mungu kikamilifu. Hatuwezi kumshukuru Mungu kikamilifu mpaka tumeona vichache tulivyo navyo. Mpaka tumeona vichache tulivyo navyo ni Mungu ametusaidia kuwa navyo. Mpaka tumeona vichache tulivyo navyo ni Mungu ametusaidia kuwa navyo. Ni Mungu ametusaidia kuwa navyo, na ni mwanzo wa makubwa ambayo Mungu atafanya. Narudia tena. Hatuwezi kumshukuru Mungu kikamilifu mpaka tumeona vichache tulivyo navyo ni Mungu ametusaidia kuwa navyo, na ni mwanzo wa makubwa ambayo Mungu atafanya. Tumesema moja ya kitu kinachoweza kumfanya mtu kushindwa kumshukuru Mungu ni kuangalia vichache au vile ambavyo amevikosa. Sasa hatuwezi kumshukuru Mungu kikamilifu mpaka tumefika kwenye kiwango ambavyo hata vile vichache tulivyo navyo tunaona ni Mungu ametusaidia kuwa navyo, na ni mwanzo ambao Mungu ametupa ili kutenda makubwa ambayo tunamtazamia na kumtarajia.
Utaelewa habari hiyo kwa habari ya wanafunzi wa Yesu. Yohana 6:1-13 tutasoma, ila nitakuelezea. Yohana 6:1-13 inafunua ukweli huo. Yohana 6:1-13. Utaona hapo habari za wanafunzi wa Yesu wakati ambapo kulikuwa kuna uhitaji wa chakula na watu ni wengi, chakula hakipo. Wanafunzi wanamwambia Yesu waruhusu watu waende ili wakajitafutie chakula. Yesu anamwambia wapeni ninyi chakula. Walipokuwa pale wakagundua kwamba kuna mtoto alikuwa na samaki wangapi? Samaki wangapi? Haya, ngoja nikusomee hapa. Basi baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia. Mstari wa 4. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hao wapate kula? Na hilo alilonena ni kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi, kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo, Andrea nduguye Simoni Petro, akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate 5 ya shayiri na samaki 2. Mwambie mwenzako, jitahidi kusoma Biblia. Mikate 5 na samaki 2. Unajaribu kuangalia, maelfu ya watu walikuwepo kwenye huduma ya Yesu. Sehemu nyingi wakiandika, anaandika hapa wanaume 5,000. Na kama wanaume walikuwa 5,000, basi inawezekana jumla ya watu walikuwa labda ni 15,000. Kwenye makusanyiko yoyote duniani, wanawake wanakuwaga ni wengi kuliko wanaume. Sasa kama wanataja wanaume 5,000, jiulize wanawake walikuwa ni wangapi? Makanisa yote duniani wanawake ni wengi kuliko idadi ya wanaume. Sijui tuna shida gani sisi? Kwa hiyo walichonacho kwenye mikono yao hakitoshi mahitaji walionayo. Unajaribu kuona picha vizuri Walichonacho kwenye mikono yao hakitoshi mahitaji walionayo. Ona mtazamo wao ambao ndio mtazamo wa Wakristo wengi. Mstari wa 9 anasema, yupo hapa mtoto yuna mikate 5 ya shayiri na samaki 2, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Tumesema hatuwezi kumshukuru Mungu kikamilifu mpaka tumefika kwenye kiwango cha kuona hata vichache tulivyo navyo ni Mungu ametusaidia kuwa navyo, na ni mwanzo wa makubwa ambayo tunatamani Mungu afanye kwenye maisha yetu. Wanangu, anasema vichache hivi vitanisaidia nini? Mtaji kidogo ulionao kwenye biashara unaweza ukakupa matokeo makubwa endapo utajifunza kumshukuru Mungu hata kwa hicho kiwango alichokusaidia. Mshahara huo unaoona ni mdogo, ambao kila siku unalalamika mpaka unamzungumzaga bosi wako vibaya, na kukumbusha tu kuna nyakati ulikuwa hauna kazi na ulikuwa unasema yoyote ikipatikana nitafanya. Mwambie mwenzako usisahau. Jifunzeni nyie watu kuwa na moyo wa shukrani kabisa. Hawa watu wakasema, hivi vichache tulivyo navyo ni nini kwa watu kama hawa? Okay. Ukiendelea hapo mstari wa 10 anasema hivi, twende pamoja. Yesu akasema, waketisheni watu, na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate akashukuru, akawagaia walioketi na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Nataka ona neno akatwaa ile mikate akashukuru, akawagaia walioketi na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Nao waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki kisipotee chochote. Basi wakavikusanya wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate 5 ya shayiri vilivyowabakia wale waliokula. Wakati ambapo wanafunzi waliona vile mikate na wale samaki si kitu, Yesu aliona ni mtaji
wa kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, maana kuna kitu ambacho Mungu anaweza kukitumia kuachilia muujiza mkubwa katika uhitaji waliokuwa nao. Inua mikono yako na ukiri maneno haya. Roho wa Bwana, ikumbushe nafsi yangu maisha yanaponipitisha kwenye wakati ambao mahitaji yangu ni makubwa kuliko rasilimali nilizo nazo. Nifundishe kukushukuru, kukuamini na kukutegemea ili kufanya mambo makubwa kwenye maisha yangu. Jifunzeni moyo wa shukrani. Naomba niwakumbushe kitu wanangu. Kila unayemuona katika hatua kubwa, kuna wakati alianza katika hatua ndogo. Kila unayemuona akiwa katika hatua kubwa kwenye eneo lolote la maisha, kuna wakati alianza akiwa katika hatua ndogo. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja Sasa natamani tukaangalie aina mbalimbali za shukrani tunazoweza kumpa Mungu. Aina mbalimbali za shukrani tunazoweza kumpa Mungu. Sijasema aina ya sadaka za shukrani. Mimi nakuonesha hapa kwanza leo aina mbalimbali za shukrani tunazoweza kumpa Mungu. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo. Ni kweli na tunafanya hivyo, lakini angalau nataka niguse mambo fulani ili uyaone katika umuhimu wake plus hayo yote ambayo Mungu amekusudia tumshukuru. Amina. Aina mbalimbali za shukrani ambazo tunaweza kumpa Mungu. Mambo ambayo tunaweza kumshukuru Mungu kwenye maisha yetu. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, ni kweli, lakini tutagusa baadhi ya maeneo ili tujipatie ufahamu. Jambo la kwanza, shukrani kwa mambo ambayo tumepoteza au milango iliyofungwa. Shukrani kwa mambo ambayo tumepoteza au milango iliyofungwa. Watu wengi ni rahisi sana kumshukuru Mungu kwa mambo ambayo Mungu amewapa, kwa mambo ambayo Mungu amefanya. Lakini niko hapa kukwambia kama baba yako wa kiroho, kama mchungaji na kama mtumishi wa Mungu, jifunze moyo wako kumshukuru Mungu hata kwa mambo ambayo umepoteza, hata kwa milango ambayo ilifungwa, ambayo ulitamani upite lakini Mungu hakukuruhusu upite kabisa. Utaona Ayubu 1 mstari wa 20 mpaka wa 22. Tuanzie hapo kama andiko letu la msingi kwenye hilo eneo. Ayubu 1:20 mpaka 22. Ndipo Ayubu akainuka akalilalua joo lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Akasema, mimi nilitoka tumboni kwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi, wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Ayubu 1:20 mpaka 22. Ayubu alikuwa ni mtu mwenye utajiri, mtu mwenye uchumi mkubwa, mtu mwenye familia na kila kilichochema, na alikuwa ni mtu anayempenda Mungu na kumcha Mungu. Biblia inasema siku moja mambo yakaanza kubadilika, watoto wote wakafa, miradi aliyokuwa nayo ikaanza kushambuliwa, akajikuta amepoteza kila alichonacho, amebaki yeye na mke wake tu. Katika mambo hayo yote ambayo Ayubu alipoteza, Biblia inasema akamshukuru Mungu, akamwambia Mungu aliyeruhusu haya anayajua makusudi yake. Moyo wangu unaweza ukalalamika na kuhuzunika, lakini hautabadilisha chochote. Ninaweza nisielewe sasa ya kwa nini Mungu umeruhusu iwe hivyo, lakini naamini jambo moja tu, ya kwamba mwisho wa siku nitaiona hali iliyo njema kuliko uharibifu naouona sasa. Naomba nikwambie jambo litakalo kusaidia. Roho Mtakatifu ananikumbusha kitu hapa. Hatuwezi kumshukuru Mungu katika nyakati ngumu mpaka tumekubali kuamini mawazo yake juu ya maisha yetu. Hatuwezi kumshukuru Mungu tunapopita katika nyakati ngumu mpaka tumeamua kuamini mawazo na mipango yake kuwa ni mizuri juu ya maisha yetu. Hatuwezi kumshukuru Mungu katika nyakati ngumu mpaka tumeamini mawazo yake na mipango yake kuwa ni mizuri kuhusu maisha yetu. Yaani ili uweze kuwa na moyo wa shukrani maisha yanapokupitisha kwenye nyakati mbalimbali za kupoteza, nyakati mbalimbali ambazo ulitamani kuona njia na hauoni, ni lazima moyo wako uamue ya kwamba ninaamini mawazo ya Mungu ni mema juu yangu kuliko kile kinachoendelea kwenye mazingira yangu. Haujafika hapo, ni ngumu sana.
Nimeandika hapa nikasema, shukrani katika upotevu si kukataa maumivu, bali ni kukataa kuamini kwamba maumivu ndiyo mwisho wa hadithi ya maisha yetu. Ndio. Shukrani katika nyakati za kupoteza sio kukataa maumivu tunayoyasikia. Naomba jambo ukumbuke. Kumshukuru Mungu katika wakati ambao tunapoteza sio kukataa maumivu ambayo tunayasikia. Kuna maumivu tunayasikia tunapopoteza, sio kukataa maumivu ambayo mioyo yetu inasikia, ila ni kukataa kuamini ya kwamba hadithi ya maisha yetu ndio imeishia hapo. Mwambie mwenzako, haijaisha mpaka imeisha. Naomba nikwambie jambo jingine litakalo kusaidia. Mungu anaweza kuondoa kila kitu mikononi mwetu ili ajidhihirishe zaidi mioyoni mwetu. Mungu anaweza kuondoa kila kitu mikononi mwetu ili ajidhihirishe zaidi mioyoni mwetu. Kuna wakati, kuna vitu ili Mungu aonekane sana kwenye maisha ya mtu ni lazima visiwepo, ili ujifunze kumtegemea, ili ujifunze kumwamini, ili ujifunze kukaa naye, ili ujifunze njia zake, ambapo kila ulichokihitaji kingekuwepo, usingekuwa na huo muda. Kuna wakati Mungu anaondoa kila kitu mikononi mwetu ili afanye nini? Ajidhihirishe mioyoni mwetu. Jambo la msingi sana kukumbuka hiyo. Utaona Ayubu 42 na mstari wa 5. Kuna kitu Ayubu alikisema baadaye sana alipokuwa anafika mwishoni mwa safari yake, alipopoteza kila kitu na Mungu baadaye akarejesha yote kwa utukufu zaidi. Ayubu 42:5 anasema, nilikuwa nimesikia habari zako kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Ayubu alikuwa anampenda Mungu, si ndio? Biblia inasema alikuwa mcha Mungu. Anamwambia Mungu, nilikuwa nimekufahamu kwa kusikia, ila sasa jicho langu limekuona. Nimekuelewa kuliko nilivyokujua hapo zamani. Kuliko nilivyokujua hapo zamani. Nimeandika hapa pia nikasema, nisikilize. Wakati mwingine Mungu anapofunga mlango, hafanyi hivyo kwa sababu anatunyima vitu vizuri, bali kwa sababu anatulinda na kile ambacho hatujaweza kukiona mbele yetu. Ndio. Wakati mwingine Mungu hufunga mlango si kwa sababu anatunyima yaliyo mazuri. Wakati mwingine Mungu huwa anafunga milango sio kwa sababu anatunyima yaliyo mazuri. Yaani unauona mlango huko mbele yako, lakini vitu havifunguki, njia haionekani, na wewe unatamani upite hapo. Sio kwa sababu hatupendi, ila wakati mwingine ni kwa sababu macho yetu yameshindwa kuona yaliyo mbele, sisi tunaona sasa. Niliwahi kutana na binti mmoja wakati fulani, bwanangu mmoja nikiwa naongea naye, saizi ameshaolewa na ana familia. Akawa ananiambia, nilikutana naye wakati ambapo moyo ulikuwa umejeruhiwa, wakati ambapo alikuwa ameshafika mbali kwenye mahusiano yake na kinachotegemewa ni harusi tu. Yule kijana alifanya tukio ambalo lilimfanya yule binti akaumia na akamwacha kwenye namna ambayo ilimjeruhi, kwa kweli ilimjeruhi. Nikasema, vijana wa kilokole wa siku hizi hawa Mungu anawaona. Upagani kabisa. Pagani. Nikaongea naye, ilikuwa kazi kubwa kuuganga moyo kwa neno ili kumrejesha. Yaani alikuwa anaona ni kama maisha hayawezi kwenda bila yule kijana. Nikamwambia, ukiona Mungu amefunga mlango uliotamani kupita na uliona ulikuwa uko wazi, haimaanishi Mungu hajakusudia mema kwa ajili yako. Yamkini Mungu anaondoa yale ambayo yako mbele yako na ulikuwa hujayaona. Nilipokuja kukutana naye baada kama ya miaka 7 mbele, siku hiyo akaniambia, baba, ninashukuru sana namna ambavyo uliniambia ile jambo niachane nalo na maamuzi kijana aliyoyafanya. Akaniambia kuna mambo makubwa mawili nilijua kwa nini Mungu aliufunga ule mlango. Jambo la kwanza, anasema, nilikuja kukutana na yule kijana mahali fulani siku moja nikiwa nafanya shopping yangu pale Mlimani City. Anasema nikakutana naye, wakati nasalimiana naye akaniambia jambo la ajabu sana. Akasema, afadhali tulifanya maamuzi ya kuachana. Vile vipimo ambavyo nilivileta wakati wa harusi havikuwa vya kweli, nilikuwa ni mwathirika.
akamwambia wewe una Mungu. Na nielewa akamwambia wewe una Mungu. Anasema siku nyingine akaja akakutana moja ya rafiki ambao ni rafiki wa mke wa yule bwana, maana nilikuwa alikuwa anafahamiana. Anasema akawa anamueleza namna yule mwanamke aliyeolewa, namna ambavyo anataka kuondoa kwenye ile ndoa. Mmoja ameshakuwa mwathirika, lakini jambo la pili anapigwa, anateswa, na kuna siku yule jamaa halali nyumbani kabisa hata wiki. Jifunze kumshukuru Mungu hata kwa milango iliyofungwa ambayo wewe ulitamani utembee na upite katika hiyo. Inawezekana uelewi ni kwa nini imekuwa hivyo, lakini shida ni kwamba sisi tunaona sasa, ila Mungu anaiona kesho. Wanangu, kwenye kila eneo la maisha Mungu hajawahi kukosea. Biblia inasema hatua za mtu huongozwa na Bwana. Nakumbuka kuna wakati ambao niliwahi kwenda kufanya interview mahali, na nilipokwenda kufanya ile interview walikuwa wanahitaji mtu mmoja, na nilipokwenda kufanya ile interview nilifanya vizuri na nilikuwa na uhakika kabisa. Nilipotoka kwenye ile interview, mtu mmoja aliyekuwa kwenye panel akanifuata, akaniambia, ni kwenye taasisi fulani, akaniambia umefanya vizuri, lakini hii nafasi hawatakupa, wana mtu wao. Nikamwambia hivi, kila ninachojua Mungu huongoza hatua za mtu. Ikiwa ni yangu nitapata, ikiwa Mungu ana mlango mwingine atanifungulia pengine. Na ilikuwa ni nje ya Kilimanjaro. Nilipokuja Kilimanjaro nikafanya, ndipo nikapata. Nimeishi hapo kwa miaka takribani 7 kama sio takribani 10 sasa. Ndipo nikagundua ya kwamba kwa nini mlango ule Mungu hakufungua, maana leo nisingekuwa hapa nikikuhudumia, nikikufundisha, na neema niliyo nayo ikiyahudumia maisha yako. Kila kitu kwenye maisha ya mtu aliyemwamini Yesu ni Mungu anayeongoza hatua za mtu. Ukipata nafasi mahali popote, waoneshe watu ujuzi, waoneshe watu uwezo ulionao. Kama hawakupi, sio hawakupi kwa sababu umeshindwa, ila hawakupi kwa sababu yamkini sio mlango ulio wazi ambao Mungu aliufungua kwa ajili yako, ila wewe umefanya kwa sehemu yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inua mikono yako na ukiri maneno haya. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa milango iliyofungwa kwenye maisha yangu. Ninaamini mawazo yako ni bora kuliko yangu. Nisaidie kuja kuelewa kwa nini haukuniruhusu nipite kwenye njia niliyojipanga na kutamani kuipita. Nakumbuka kwa habari ya wana wa Israeli, Biblia inasema nini? Kulikuwa na njia iliyo ndefu na kulikuwa na njia iliyo fupi, lakini Mungu akafunga mlango kwenye njia iliyo fupi, akawapitisha kwenye njia iliyo ndefu. Alafu anaeleza sababu ilikuwa ni nini? Anasema pale kwenye Kutoka, wasije wakakutana na maadui wakashindwa kupigana wakafa. Kulikuwa kuna njia, ni Kutoka ngapi ile? Kulikuwa kuna njia iliyo fupi ya kufika kwenye nchi ya ahadi, ila Mungu akafunga mlango wa njia fupi, akachagua wapite iliyoonekana kuwa ndefu, kwa sababu aliujua udhaifu wao. Alijua bado hawana uwezo wa kupambana. Maadui walioko njiani wana nguvu kuliko wao. Inaweza ikaonekana kuwa fupi, lakini itawaua. Inaweza kuonekana kuwa fupi, lakini itamfanya adui ajisifu kwa kuwashinda. Kutoka 13:18 Biblia inasema hivi, taandika hapo. Kutoka 13 na mstari ule wa 18 Biblia inasema, lakini Mungu akawazungusha watu hao kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. 19 Musa akaichukua ile
Ngoja nione hapa kwa haraka. Kupitisha kwenye ile njia ya Wafilisti. Kutoka 13:17. Rekebisha hapo, Kutoka 13:17 na mstari ule wa 18. Ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu akuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Maana Mungu alisema wasije wakagairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Kulikuwa na njia fupi, lakini Mungu hakuwapitisha hiyo. Alijua wasije wakutana na maadui wakauawa, wasije wakutana na maadui wakaogopa. Wakati huo walikuwa hawana ujuzi wa kijeshi, hawajajifunza kupigana vita. Mungu akajua njia itakuwa fupi, lakini inaweza kuleta madhara. Mwambie jirani yako, ni bora iwe ndefu lakini salama. Mwambie tena, ni bora iwe ndefu lakini salama. Tunaenda pamoja eh? Tunaenda pamoja eh? Okay, jambo la pili, aina ya pili ya shukrani tunaweza kumshukuru Mungu. Aina ya pili ya shukrani tunayoweza kumshukuru Mungu ni shukrani kwa mambo ambayo hatukuomba lakini Mungu ametujalia kuyapata. Shukrani kwa mambo ambayo hatukuomba lakini Mungu ametusaidia au ametujalia kuyapata. Shukrani kwa mambo ambayo hatukuomba lakini Mungu ametujalia au ametusaidia kuyapata. Naomba ufahamu jambo hili litakalo kusaidia. Kila mtu ana ziada ambayo Mungu amempa kwenye maisha yake ambayo hakustahili. Kila mtu ana ziada ambayo Mungu amempa kwenye maisha yake ambayo hakustahili. Kila mtu ana ziada ambayo Mungu amempa kwenye maisha yake ambayo hakustahili. Kuna vingi ambavyo Mungu amekupa kwenye maisha yako mwanangu, ni neema tu imekupa, lakini haukustahili. Yamkini haukuomba. Huwa nawaambia hapa na naomba nirudie tena, moyo wako unapohuzunika na kushindwa kumshukuru Mungu kwa mambo ambayo umeomba na hajakujibu, ikumbushe nafsi yako kumshukuru Mungu kwa mambo ambayo haukuomba na amekupa. Narudia tena, moyo wako unaposhindwa kumshukuru Mungu kwa sababu ya mambo ambayo umeomba na bado hajakujibu, ikumbushe nafsi yako kumshukuru Mungu kwa mambo ambayo haukuomba na amekupa. Shida yako unafikiri Mungu hajakujibu, Mungu hajanijibu. Kuna mambo pia ambayo haukuomba ila Mungu amekupa. Haukustahili ila Mungu amekupa. Utaona Waefeso 3:20. Andika Waefeso 3:20 alafu utaandika hapo chini, Mungu hafungwi na kiwango cha maombi yetu. Tunapoomba, Mungu hafungwi na kiwango cha maombi yetu tunapoomba. Waefeso 3:20. Biblia inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Mungu tunapoomba hafungwi na maombi yetu. Anaeleza ya kwamba tunapoomba yeye wakati mwingine anapojibu huwa anajibu zaidi ya tulivyoomba. Kwa hiyo kwenye kila unachokiona kwenye maisha, usifikiri ni yale maombi yako tu ndiyo yaliyoleta ulicho nacho. Kuna vitu haukuomba ama uliomba na bidii na muda wako haukuomba haukutosha kukupa unayoyaomba. Naomba nikukumbushe, hiyo ndoa ulionayo unaweza ukafikiri ni kwa vile vimaombi yako vya kutia maji vimekusaidia kuwa nayo. Kuna watu ni mwaka wa 10 wa 15 wana mifungo na maombi, lakini bado wanamsubiri Bwana watokee kwenye hilo jambo.
Hiyo kazi ulio nayo unaweza ukafikiri ni vimaombi vichache ulivyo navyo na vile vimaombi unavyowategemeaga wazazi wako wakuombee nyumbani, lakini Mungu amekusaidia kuwa nayo. My dear friend, niko hapa kukwambia kila tulicho nacho kwenye maisha, kuna ziada ambayo Mungu ametupa, hailingani na gharama ya maombi tuliyoilipa. Na Mungu anapojibu maombi huwa anajibu kwa namna kadhaa. Namba moja, kutupa sawa na tulivyoomba. Kutupa sawa na tulivyoomba. Namba mbili, kutupa zaidi ya tulivyoomba. Na namba tatu, kutupa tofauti na tulivyoomba. Kila wakati tunapoomba, majibu ya Mungu kuhusu maombi yanapokuja, anaweza akatujibu kwa kutupa sawa na tulivyoomba, kutupa zaidi ya tulivyoomba, Waefeso wanasema, na kutupa tofauti na tulivyoomba. Tunaweza kumshukuru Mungu kwa mambo ambayo Mungu ametupa zaidi ya tulivyoomba. Zaburi 21:1-4, Biblia inaeleza kitu ya kwamba umempa haja ya moyo wake, wala hukumzuilia matakwa ya midomo yake. Zaburi 21:1-4. Kumshukuru Mungu kwa mambo ambayo amefanya zaidi ya tulivyoomba. Sasa ngoja nikupe mifano kadhaa kwenye Biblia ya kwamba Mungu kuna vitu huwa anafanya zaidi ya tunapoomba. Wafalme wa kwanza 3 mstari wa 3 mpaka wa 15. Tutasoma ila nitakuelezea kidogo. Wafalme wa kwanza 3 mpaka 15. Ukisoma hapo habari hiyo ya Wafalme wa kwanza 3 mpaka 15, utaona habari za mfalme Suleiman. Ameenda kwenda kumuomba Mungu na kumshukuru Mungu kwa ajili ya kumuomba hekima ambayo itamsaidia kuongoza watu wake kama kiongozi. Ameingia kwenye wakati na nafasi ya utawala. Anajua watu hawa kuwaongoza ni kazi. Unajua kuna kazi ngumu kama kuongoza wanadamu. Anamwambia Bwana, naomba nipe hekima, nipe uwezo wa kuwaongoza hawa watu. Alafu Mungu anapomjibu anakuja anamwambiaje? Kwa kuwa haukuwaombea vibaya adui zako na mambo mengine yote, mimi nitakupa utajiri, mali na kufanikiwa. Kimsingi alienda akiomba hekima, lakini Mungu alipokuja alimpa zaidi ya kile alichokiomba. Kuna vitu vingi kwenye maisha yetu tunavipata tunapotoa muda wa kupatikana mbele za Mungu. Ile kukubali kupatikana mbele za Mungu kwa njia ya maombi kunamfanya Mungu aachilie zaidi ya vile ulivyokuwa unaomba. Katika hayo tunapaswa kumshukuru Mungu. Kagua maisha yako vizuri, utakuja kugundua kuna vitu Mungu amekusaidia. Kuna vitu Mungu amekusaidia zaidi ya maombi yako. Kuna vitu Mungu amekusaidia, amefanya zaidi ya ulivyoomba. Na unajua ni kwa nini? Tumesema moja, Mungu hatujibu mambo kwenye maisha yetu kwa kutegemea tu maombi yetu. Lakini pia kuna vitu Mungu anavifanya kwenye maisha yetu wakati mwingine hatujaomba, kama baba mwenye upendo kwa watoto wake. Yaani kuna vitu wewe haujaviomba, lakini Mungu anaona vina umuhimu kwenye maisha yako. Kwa hiyo anapoleta ile package ya maombi yako, anaongeza na vingine ambavyo anaona kama baba mwenye upendo ni muhimu mwanangu kuwa navyo. Kabisa. Mshukuru Mungu kwa yale ambayo amefanya zaidi ya ulivyoomba. Nimeandika hapa pia nikasema, mambo ambayo hatujaomba lakini Mungu ametupatia huja kwenye maisha yetu wakati mwingine kama matokeo ya neema na huruma za Mungu kwetu. Mambo ambayo hatujaomba wakati mwingine huwa yanakuja kwenye maisha yetu kama matokeo ya huruma, neema na upendo tu wa Mungu kwetu. Mambo ambayo hatujaomba na Mungu ametupatia huja kwenye maisha yetu kama matokeo ya neema na huruma za Mungu kwetu. Utaona kwenye Luka 1:26 mpaka 38. Tutasoma hapo Luka 1:26 mpaka 38. Utaona wakati malaika alipokwenda kwa Mariamu, anamwambia salamu Maria, yule ambaye umejaa neema, Bwana yu pamoja nawe. Anamwambia umebarikiwa kuliko wanawake wote na nini, akapewa nafasi. Mariamu alipata ile nafasi sio kwa sababu yeye ndo alikuwa binti bikira kwenye jamii yao. Kwa nyakati za Biblia ilikuwa ni jambo la kawaida kabisa wanawake kutunza usichana wao. Achana na wauni wengi wa nyakati tulizonazo pumbavu kabisa. Ilikuwa ni jambo la kawaida. Kwa hiyo hakuwa yeye peke yake, ila malaika anamwambia katika mabinti wote waliopo, wewe umepewa neema. Na Mariamu, naomba nikukumbushe tu,
Pamoja na neema aliyopewa ya kumzaa Yesu, jambo mojawapo lililomsaidia ni kumkubali Yusufu awe mume wake. Kumbuka, Yusufu ndo alikuwa wa ukoo wa Daudi. Mariamu hakuwa wa ukoo wa Daudi. Kwa hiyo angedeti na Tito wa ukoo wa Makinga, tayari moja kwa moja ile nafasi alikuwa anaikosa. Kwa hiyo kwenye maisha mjue, kuna mtu Mungu anaweza akamleta kwenye maisha yako, kumbe amebeba mambo ambayo Mungu anataka ayakamilishe na wewe kwenye maisha yako. Jambo la msingi sana. Kuna mambo ambayo Mungu anafanya kwenye maisha yetu ni matokeo tu ya neema. Tunapaswa kumwambia Mungu asante, tunakushukuru. Niwakumbushe, hakuna mtu ambaye ameomba vipawa lakini Mungu ametupa. Kwa hiyo ukiona unaimba, ukiona unafanya vitu zaidi ya kiwango cha kawaida, sio vitu ulivyoomba. Hakuna mtu aliomba kuzaliwa kwenye familia na wazazi aliozaliwa, ila Mungu aliamini akakuweka pale. Hakuna mtu aliomba kupewa muonekano alionao, lakini Mungu amemweka mtu pale. Hakuna mtu aliomba kuzaliwa akiwa mzima bila upungufu wowote wala ulemavu wowote, ila Mungu alitamani ikawa hivyo. Tuna mengi ya kumwambia Mungu asante ambayo hatukuyaomba. Ndio maana huwa nawaambia watu, msichana kujisifia uzuri ambao sio wake na Mungu amempa ni sawa na mbwa kujivunia kwamba anajua kubweka sana, wakati sio jambo ambalo amelifanyia kazi. Amezaliwa hivyo. Kuna mengi ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yetu zaidi ya tulivyomuomba. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la ngapi la kumshukuru Mungu? Nataka tumalizie hilo, alafu mengine tutaendelea nayo kwenye ibada zitakazofuata. Okay, jambo la 3 ni shukrani kwa hatari na aibu ambazo Mungu ametuponya nazo. Shukrani kwa hatari na aibu ambazo Mungu ametuponya nazo. Shukrani kwa hatari na aibu ambazo Mungu ametuponya nazo. Najua ni somo endelevu na tutagusa tena maeneo mengine. Ni mwezi wetu wa shukrani, tukiendelea kujifunza na kuona kwa nini tunayo sababu ya kumwambia Mungu asante. Naomba niwaambie kitu wanangu, maisha yamejaa hatari nyingi ambazo tunaziona na ambazo macho yetu hayaoni, lakini Mungu amekuwa akitulinda na kutuponya nazo. Maisha yamejaa hatari nyingi ambazo macho yetu yanaona na nyingine hatuzioni, lakini Mungu ametuponya nayo. Ukisoma vizuri kwenye Zaburi, kuna maeneo mengi ambayo Daudi alikuwa anasema wamenitegea mitego ili waiangamize nafsi yangu. Anamuomba Mungu, nisaidie na mitego ya mwindaji. Maisha yana mitego mingi, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye afya, kwenye maisha ya kawaida. Tatizo lako unajihisi uko salama kwa sababu unaangalia ile mitego ambayo macho yako haijaona au imeona, lakini kuna mitego mingi ambayo adui alikutafuta nayo katika ulimwengu wa roho, ila Bwana amekulinda. Kama unabisha, kamuulize Ayubu kwenye Ayubu 1:8-10, utasoma, utaona, andika hapo Ayubu 1:8-10. Inaonesha shetani alivyokuwa anamtafuta, lakini Bwana alikuwa anamlinda. Anasema hivi, Ayubu 1:8-10, kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mtu mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yamcha Bwana bure? Wewe ukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, na kazi ya mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Shetani alijuaje kwamba Mungu amemlinda kwenye vyote alivyo navyo? Maana yake aliwahi kumtafuta katika vyote alivyokuwa navyo. Na nielewa sasa alijuaje ya kwamba ulinzi wa Mungu upo katika vyote alivyo navyo? Maana yake amemtafuta amshambulie na hatari mbalimbali katika yote alionayo. Tatizo lako wewe unaangalia hatari ambazo macho yako yanaona. Mungu amekulinda na hatari nyingi sana ambazo macho yetu hayaoni. Tunapaswa kumshukuru Mungu kwa ajili ya hayo. Nia ya shetani siku zote ni kuona uharibifu unatokea kwenye maisha ya mtu. Na moja ya ombi langu ambalo nimekuwa naomba mara kwa mara, nimekuwa namwambia Mungu ya kwamba usiruhusu adui zangu wafurahi kwa kunishinda. Kabisa. Usiruhusu adui yangu afurahi kwa kunishinda. Liwe ni moja ya ombi lako, na nilipata kwa mtunga Zaburi kwenye Zaburi 25 mstari wa 1 na wa 2.
Zaburi 25:1-2 anasema, Bwana, na kuinulia nafsi yangu, Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike, adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Kwenye biashara mwambie Mungu, adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Kwenye elimu yako mwambie Mungu, adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Elimu yako isipokupa matokeo, kuna watu watawaona wazazi wako ni kama walipoteza fedha na rasilimali walizoziweka. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Kwenye eneo la ndoa na familia, adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Usiruhusu adui acheke kwa kunishinda. Ziko hatari nyingi sana ambazo Mungu ametulinda nao. Utaona Kutoka 15:1-5 na mstari wa 9 mpaka wa 10. Hatutasoma, nitakuelezea. Kutoka 15:1-5 na mstari wa 9 mpaka wa 10. Biblia inaonyesha wakati wana wa Israeli walipokuwa wanavuka, baada ya kuvuka bahari ya Shamu, Musa na wale watu wakamwimbia Bwana, wakina Miriam wakasema Bwana. Ndipo Musa na Waisraeli wote wakamwimbia Bwana wimbo huu, akanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa kuwa ametukuka sana, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Alafu kwenye mstari ule wa 9 anasema, adui akasema, nitafuatia, nitapata, nitagawanya nyara, nafsi yangu itashibishwa na wao, nitaufuta upanga wangu, mkono wangu utawaangamiza. Ulivuma kwa upepo wako, bahari ikawafunikiza, wakazama kama risasi ndani ya maji makuu. Wanamwambia Bwana, adui alijiapisa ya kwamba atatufuatilia, ya kwamba atatuua, ya kwamba atatuangamiza, lakini uliruhusu akaja, akaona kwa macho yake tukivuka, na wala akutufikia. Kuna maombi mara nyingi napenda kuomba, namwambiaga Mungu, kila usiruhusu adui yangu afurahi kwa kunishinda, na kila anayenifuatilia, iwe ni kwa siri au kwa wazi, njia yake iwe miba, giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia na kuwashinda. Unajua naposema mimi njia yake iwe miba, giza na utelezi, tafsiri yake haijalishi kasi atakayokuwa nayo ni ya kiasi gani, ataniona mimi nikisonga na kuendelea mbele, lakini yeye njiani kutakuwa na barriers nyingi ambazo zitakuwa zinamzuia asinifikie, na mwisho wa siku anakuja kuniona nimefika nilipofika. Ziko hatari nyingi sana kwenye maisha zinazoonekana kwa wazi na zisizoonekana. Tunapaswa kumshukuru Mungu. Nusu ya mwaka hii inaisha, kuna hatari nyingi wanangu ambazo zimepita, lakini Bwana ameyatunza maisha yetu. Utaona Zaburi 91 mstari wa 3 mpaka wa 8 inatuonesha kwamba Mungu anatulinda na mitego ya wawindaji ambayo wakati mwingine hatuioni. Zaburi 91:3 mpaka 8 anasema, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo, kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio, uaminifu wake ni ngao na kigao. Anasema atakuokoa na mtego wa mwindaji. Hasa mtego huwa ukitegwa, huwa anayetegwa huwa hauoni. Tunakubaliana Si ndege huwa anawekewa mtego asiyouona, na unaweza ukafunikwa, ila Mungu anasema atakuokoa. Tafsiri yake ana uwezo wa kuharibu mitego kabla wewe haujafika ukapita salama. Ana uwezo wa kuelekeza hatua zako kwenye njia tofauti na njia uliotaka kuipita, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye mahusiano na chochote kile. Nia ni kuyatunza maisha yako ili uwe salama. Ataiokoa miguu yako na mtego wa mwindaji. Utaona kwenye Mwanzo 37:18 mpaka 27, ikiwa ni andiko yetu la mwisho, na Bwana akitujalia neema tutaendelea tena session zingine kwenye ibada. Mwanzo 37:18 mpaka 27. Ukisoma hapo habari utaona ndugu zake na Yusufu wakati walipomuona akija, wakati alipokuwa ametumwa na baba yake akawaangalie. Walipomuona wakasema, yule bwana wa ndoto anakuja kutokea mbali, basi na tumuue. Biblia inasema wakawa wameamua kutaka kumuua. Ndugu yao mmoja akajitokeza akawaambia, jamani, kwa nini tumuue ndugu yetu? Ona Mungu anavyomuokoa na mitego ya mwindaji. Wamekusudia wamuue, wamekubaliana, alafu katikati yao Mungu anabadilisha wazo la adui yao. Anatokea mmoja mwenye sauti yake inakuwa tofauti na maamuzi. Mungu ameshaokoa uhai wake. Wanamchukua, wanamtupa kwenye lile shimo. Wakimwacha pale akikaa kwa muda mrefu atakufa kwa njaa. Walichokiepuka mwanzoni kitakuwa hakijatimia, maana njaa itamuua na kiu ya maji. Mungu anainua tena wazo katikati yao kwa mwingine tena, anamwokoa na mikono ya mwindaji. Anawaambia, kwa nini tusimuuze kwa Waishmaeli tukapata pesa akaenda kuwa mtumwa huko? Wanakubaliana, wanamuuza, wanampeleka utumwani. Ona namna ambavyo Mungu alikuwa anamlinda na hatari.
Kwa macho yake yawezekana alikuwa anaona Mungu amemdisappoint. Ndoto yake alionekana atakuwa mtu mkuu na vitu havijatokea kama alivyotarajia, lakini kimsingi Mungu alikuwa anayaokoa maisha yake na hatari ambazo macho yake hayakuona. Tunaweza mshukuru Mungu kwa mambo hayo makubwa matatu kwa siku ya leo, na Bwana akitusaidia sesheni zinazokuja tutaendelea kujifunza na kumshukuru Mungu zaidi. Naomba tusimame.